Ya leo ni siku muhimu sana kwetu kama uongozi wa Isiolo County. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kulaunch kitu naitwa One Health. One Health ni mahali multisectoral sections where we have different departments and partners coming together ili kuweza kuhakikisha kuwa wamefanya kazi ya kuhakikisha kuwa afya across iwe ya wanyama na iwe ya binadamu imekuwa handled kisawa. Hapa hivi siku ya leo tumewezeshwa kuwa na One Health kwa kuongozwa na county government na partners wetu ambayo kuna VSF, AMREF na ACF pamoja na national government. Hii ni shughuli ambayo inashughulikia afya ya binadamu na pia ya wanyama. Kwa siku ya leo kuna ugonjwa inaitwa Rift Valley Fever. Rift Valley Fever, kama mko na habari, mwaka ya 2020-2021 tuliweza kupoteza watu 7 kupitia ugonjwa unaitwa Rift Valley Fever. Lakini kwa wakati hiyo kutumia idara ya afya pamoja na veterinary tuliweza kuhakikisha kuwa haijaenea. Siku karibu hiyo ugonjwa pia baada ya kuchukua samples kwa sababu tunafanya surveillance, tulipata samples ambazo zilikuwa positive kwa wanyama lakini bado haijakuwa positive kwa binadamu. Lakini county jirani ya Marsabit na Wajir, Rift Valley Fever imepatikana kuwa positive pia kwa binadamu na pia iko positive kwa wanyama. So siku ya leo kwa kupitia ufadhili ya county government na partners wetu ambaye ni AMREF na VSF na ACF, tunataka kwenda vijijini huko mashinani kufanya mambo mawili. Ya kwanza ni kitu naitwa surveillance, kufuatilia kama hii ugonjwa ambaye ni Rift Valley Fever kwa ile sample ilipatikana imeenea. Ya pili, kama imeongezeka kwa sababu nchi jirani pia ziko zilikuwa na hiyo shida, na pia kuendelea kuangalia kama kuna ambaye labda ime binadamu yote ambaye amepata hiyo ugonjwa. So hiyo ndio surveillance. Ya pili ni kitu naitwa sensitization, kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa ili waelewe vile inaenezwa na umbu. Hii ni ugonjwa inaitongwa zoonotic disease ambayo inaezaenea kutoka wanyama mpaka wa binadamu. Kwa hivyo ili watu waweze kujua kuelewa ugonjwa huu kwa sana. Hii ni ugonjwa huu unatokea baada ya mvua. Tumai kuwa nao wakati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana. Lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa. Na vile tumepata kwa county jirani, hatungependa watu wetu waumie kuwa watu waendelee kula nyama. Kusema ukweli, kwa sasa wale ile samples zilipatikana, they are insignificant in terms of ya kusema tutafunga soko. Lakini kitu muhimu kwa ule ambayo wanatumia nyama, kwa sababu kuna ile nyama inakuwa inspected na kuna ile inakuwa uninspected. Mtu anajichinjia nyama yake nyumbani. Hapo hivyo ni muhimu kuwa na hakisha kuwa nyama yako imeiva vizuri. Boil it well, hakisha imeiva ndio uweze kutumia. Hata maziwa unatakana uchemushe, ndio zile viini kama viko ndani vitakuwa zimekufa. Hatutazuia kwa sababu jamii yetu ni wafugaji. Chakula yao nyingi inaweza kuwa ni hiyo nyama na hiyo maziwa. Kwa hivyo akikataa kutumia mtu anaweza kufa. But njia muhimu ni kutengeneza vizuri. But those cases are not rampant in Isiolo, bado iko kwa county jirani. This is precautionary measure. Tunataka watu waende kufanya nini? Kuzuia na watu waelezewe zaidi. Athari ya ugonjwa wa Rift Valley Fever ukitumia kwa ile nyama ambayo haijakuwa infected na labda hujapika vizuri, utakuta rahisi mtu kupata ugonjwa ambaye ana bleed ovyo ovyo. Unaweza kuta mama mjamzito anaweza fanya nini? Anaweza abort. Unaona? Utakuta mwingine anakuwa na dalili kama ya malaria, fever, joint pains, headaches, ambayo ukienda kwa vipimo ugonjwa haionekani kwa urahisi. Hii inatakanga damu ipelekwe for specialized lab. Kwa hivyo lab zetu za kawaida haiwezi kurecognize kwa urahisi. Lakini utakuta dalili zako kama ya magonjwa mengine, unatumia dawa malaria bado. Unatumia dawa labda ya antibiotics bado. Kwa sababu is viral, ni kitu tofauti na ile ambayo wengine wanapata. Kwa hivyo ni muhimu kujihadhari. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kuwa binadamu wajapata hii ugonjwa. Na sisi tunaweka watu wetu mbele. Tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health waziweze kuwa affected. Tunashukuru sana national government kwa sababu wametupatia vaccine. Na hii vaccine ni ya kudunga na wanyama ndio hii ugonjwa isiweze kuenea. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya leo kuwa hapa hivi. Na timu yetu ambayo iko hapa kwa county government
tuko na watu wa Department ya Human Health ambayo ni ambayo mimi nasimamia. Kuna watu wa livestock veterinary services ambayo pia wako hapa na pia wa environment ambayo wako under our CC wa maji na environment. Kwa hivyo ni mchanganyiko ya vikundi vingi ambayo kwa sasa tunataka kufanya kazi ambayo inaenea na kila kitu iwe captured. Hakuna tena kufanya kazi kando kando. Mambo ya health ifanywe kama teamwork. So hiyo ndio sababu tuko hapa. Na wote siku ya leo tumekuja kushirikiana kwa sababu ya ili ugonjwa la Rift Valley Fever ama homa ya bonde la ufa ambalo wakati huu tunaweka juhudi zote pamoja ndio tuweze kukabiliana na ile janga. Na tunakumbuka ya kwamba idara ya matibabu ya mifugo njuzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, kafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa ili la Rift Valley Fever. Mimi naitwa Dr. Machuchu, ni daktari ya mifugo, nafanya na shirika ya VSF Swiss. Na ningependa kusema mambo machache juu ya ile inatokea leo kwamba hii inafuatilia hii One Health approach inafuata na ile msemo inasema umoja ni nguvu. Watu wakifanya kazi mbalimbali wanakuwa na udhaifu. So tukileta afya ya binadamu, afya na afya ya wanyama na afya ya mazingira pamoja, inakuwa ni rahisi kufanya kazi kwa njia yenye inaleta manufaa kwa kutumia pesa chache niseme, kushinda wakati kila mtu anavyofanya hii kazi akiwa mbali mbali. Mathalan tuseme kukitokea mabadiliko katika mazingira, wote binadamu na wanyama wanaishi kwa hii mazingira. Kwa hivyo kama mazingira ni chafu, wanyama na binadamu watapata magonjwa. Hivi karibuni tulikuwa kama mwisho wa mwaka uliopita tulikuwa na mvua nyingi ikaleta mabadiliko katika mazingira, kukakuwa na maji mingi, kukakuwa na umbu wengi, na hao ndio wamefanya kuleta hii ugonjwa ya Rift Valley Fever vile tumeelezewa. Ni vizuri wakati hizi sehemu tatu zikiambatana pamoja, kwa sababu kama saa hizi vile tumesikia kutoka kwa daktari ya mifugo pande hii amesema walichukua blood samples wakapeleka kwa laboratory ikaonekana kwamba kuna virusi vinaenea. Tukitumia hiyo habari tutazuia hiyo ugonjwa kuua binadamu. Na hiyo saizi vile tumepata hiyo habari ndio tunatuma grupu iende huko mashinani kuambia wananchi kwamba watahadhari. Ukiona mnyama ameafya mimba usienda kushika hizo bila kuvaa vitu kama gloves, kwa sababu hizo viini zinaenea wakati unakuja in contact na hiyo aborters. So tukitumia hiyo njia unaona tumezuia wanadamu kufa, kuwapatia habari kwa kutumia ile shida tumeona kwa mazingira na ile shida tumeona kwa wanyama. Kitu kingine ningependa kusema ni kwamba pia tunatumia ile msemo inaitwa prevention is better than cure. Ni vizuri tuzuie kuliko kujaribu kutibu. Ni ngumu sana kutibu, ama saa zingine unaweza poteza hata huyo hayo maisha ya binadamu. Kama vile ingekuwa rahisi uambie watu wazuie. Na sisi pia tunashukuru wale wafadhili wetu kama BioVision na European Union wenye wanasaidia kwa kutupatia ile fedha ya kusaidia. Pia tungependa kushukuru wananchi kwa sababu bila wao kushiriki hii mradi haiwezekani. Kama kaunti ya kwanza kuanzisha One Health Unit ambayo iko kwa 47 counties, na tumeenda mbali na tumeweza kufanya strategic plan, tumekuwa na manual document na MOU ya kuhakikisha kwamba hizi idara tatu zinaweza fanya kazi pamoja, na kupitia uhusiano mwema na other partners na wafadhili wetu ambao ni European Union, Swiss Development Corporation na pia Rockefeller Foundation na USAID, tumeweza kupatana pamoja na kuhakikisha kwamba atufanyi kazi, tunalete muungano moja pesa pamoja ili tuweze kufanya kazi moja pamoja. Na sasa ndio sababu tulikuja na hii muungano ili tupate kwenda kufanya kazi katika community, kwa sababu tunajua tukifanya na community tumezuia madhara mengi katika binadamu.